Wacha mimi niwaambie, ebu wewe mtu ya tarumbeta ngojea. Mimi nataka niseme hivi watu wa Ngara. Nimesema wakati ule hii Nairobi, wewe weka hii nini yako chini. Hii Nairobi ni mtaa wa mahasla, ni kweli ama si kweli? Kanairo ni mtaa wa mahasla, ni kweli ama si kweli? Na ndio nimesema hapa tuko na shamba ambayo tutanunua hii shamba na tuwajengee soko hapa ya gorofa tano, ndio tuhakikisha kwamba wafanyabiashara wa hapa wanapata mahali ya kuendesha biashara yao bila ya kusumbuliwa na mtu yeyote. Mnanielewa? Nimesema vile vile wale boda boda wote walinyang'anywa pikipiki zao na wakalipishwa pesa kihal ambayo sio halali, waende wachukue pikipiki zao kutoka police station na warudishiwe pesa yao, kwa sababu ni wafanyabiashara ambao wanafanya biashara halali. Yeye mnanielewa? Walifu ni watu ambao wanavunja sheria, na walifu ni walifu. Wale walimbaka mama hapa Forest Road, hawa ni walifu, washikwe na polisi, waadhibiwe na wakutane na sheria. Lakini wafanyabiashara wa boda boda wasihangaishwe kwa makosa ya watu walifu, na walifu wote wakabiliane na sheria vile tunakabiliana na walifu hapa Forest Road. Hata wale waliiba pesa ya Kemsa waadhibiwe, wachukuliwe hatua za kisheria. Tunaelewana watu wa Ngara? Mimi nauliza nyinyi, kwani wale watu waliiba pesa kwa Kemsa walikuwa watu wa boda boda? Watu wa wache mchezo bwana.